sana. Yote nimaliza na kupigia. Eh, eh. Na kupigia lusa hii. Kwa mtu akiwa dini. Wezi niwekea kachumbari kupe kaya. Kadogo tu, kapilipili. Barikiwa hadi kukuza majirani zitake kwako na jirani asijue. Amen. Shida ni ikifika wakati wa kulalia mayai lazima zitakuja kwako kwa sababu jirani lazima atazipata. Masmokini ya umashi? Bado nazoteremka na hiyo. Fanya hivi. Haya. Hapo gari zuniake hapa kwa fridge hapo. Hata nichukue kesho jioni nikitoka job, si ndio? Sai, sai.